wakati tunaanza umradi tulikaa chini ya mti pale wana kamati wana kijiji wote actually vijiji vyote vya kata ya Lepurko na wenye vitu vijiji wote na diwani na nani na halmashauri na maofisa wote tulikaa pale Mimi nikawaambia kwamba tunajenga mradi kwenye eneo ambalo lina changamoto kwa sababu tuna shida ya maji. Kwa fedha ile ile ambayo mtu mwingine anajenga mradi kama usema ambao wao wana maji hapo na kila kitu hapo. Sisi hapa hatuna kabisa maji. Nikawaomba kwamba tuwe na ushirikiano vizuri, huu mradi ni wa kwenu wananchi wa kata ya Lepurko. Kwenye kama unajenga hapa na kusimingo lakini wa kata hii. Nikamwambia siku ile kwamba mtoto wa Nassari wala mtoto wa bibi Epilizer wala mtoto wa nani mkurugenzi sijirani kule haji kusoma kwa sababu tuishu lakini watoto wetu hapa Lepurko watasoma hapa miaka na miaka. So I told you huu ni mradi wenu. Nikatoa mamlaka makubwa sana kwa kamati siku ile. Nikasema kwamba mfanye utaratibu mzuri, msimamie jambo hili, msikubali sijui manunuzi yafanyike, yafanyaje bila nyie kushiriki na kuona vitu vimepokelewa vimefanyaje. Simameni pesa yenu hii kawaletea masamia milioni 580 ngapi? 84. Lakini matokeo yake mwenyekiti nasikitika sana kwa mambo ambayo yametokea katikati hapa. Na mimi naambia ni ukweli. Tulishasogea tuzoea huko nyuma wanaotusumbua kuizi kwenye miradi ya umma au pigaji pigaji wanakuwa ni watumishi. Lakini safari hii haya watu watumishi safari hii upigaji unaonekana mpaka kwa wajumbe wa kamati ambao ni wananchi na ninyi ndio wenye mradi hapa. Last week nilitoka hapa nilizungumza na baadhi yenu hapa. Na nikaondoka na ile file. La manunuzi hapa. Na mliniambia mambo kibao na yakwenu nikachukua kwenda kuyafanyia kazi na uchunguzi ili nichukue taarifa za pande zote mbili. Lakini ukweli ni kwamba nyele shida ya maji ambayo sisi tunaona tutesa hapa inafanya mradi unakuwa bei ghali na tugarimu mpaka sasa hivi siku ile mlikuwa mnasema maji mtalipa milioni 10 na ngapi? Ile mara ya mwisho ile. Karibu milioni 8. Na wakati wala tujaanza plaster, tujaanza nini, tujajenga hizo kebo, lakini mshafikisha milioni 8 maji peke yake. Hayuja kufuatilia ninyi wenyewe wana kijiji hapa wana kamati. Ambao mnapaswa kuwa na uchungu na hii shule zaidi kuliko mtu mwingine yote, kuliko sisi watubaki. Kuliko hiyo rumeki yote imekuja hapa na sisi kina Lameroni wengine tulitoka huko. Kwenye maji mkataka kutengeneza fedha ya kula. Mkatulazimisha kwamba maji yalipo kwa boza moja linaloleta hapo kwa laki na nusu. Wakati ninyi wenyewe huko kijijini mkiagizaga maji ni shilingi 100,000. Hamkuishia hapo. Mpaka nilipokuja kuzuia tukaingilia kati na nini tukamwambia na mtendaji wa kata nikamwambia ODC kai fanyaje? Na ODC ndo mkanya mkapunguza maji mkapeleka kwa shilingi ngapi? Laki mpaka 120,000. Kwa maana yake mlikuwa mmeongeza hela hapo juu ili mkisha yule mtu mlompa kazi akishafanyaje? Na ndio maana mlitoa kazi kiolelolela bila kufuata nyaraka bila nini bila nini. Kumbe mmeweka chakula yenu juu yake. Mimi nikajua ni kwenye maji tu. Tumekuja tumeendelea. Kwenye tofali nilikuta kuna watu kwanza kuweka chakula kutoka halmashauri. Nakumbuka nilidhibiti hapa hapa. Nikapiga simu watu tukapata tofali kwa bei ya chini kabisa moja tofali moja tulikuwa zaidi ya shilingi 300 na kitu. Kwa kila tofali na hapa tunachukua tofali 2000 ngapi jamani? Eh? Hebu shina nikipiga tu hesabu ya hela niliokuwa hapo kwenye tofali peke yake ni karibia milioni 10 na kitu. Tumetoka kwenye tofali hapo, tumeokoa hela kwenye maji, tumeanza kwenye tofali, tumehamia kwenye tumekuja kwenye mawe hapa. Huyu bwana mlimpa kazi kirafiki. Mimi sina tatizo naye. As long as I deliver. Na ikafika watu ambao angaita vijana wa jeshi la akiba hapa kuja kuokota haya mawe na kupakia kuja hapa ili kupunguza na gharama. Kwenye maji kwanza mlitupigia kwenye bei. Tulivyoshtukia kwenye bei mkaja mkaanza kutupigia kwenye idadi. Ya mtu ametoka hapa wiki hii tunadaiwa trip 30 ngapi sio 37 anakuja baada ya siku tatu mnasema tunadaiwa trip sio 70. Ndio maana tuliamua kulipa nusu. Na nataka niwahakikishieni mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatutalipa hizo tripu za kipigaji ambazo mnazihesabu za uongo hapa. Mbaya kabisa tulete huyu askari hapa aje aanze kufanya hesabu ya kitu hapa. Wakati wananchi mpo na mradi ni wako na wenyewe mmechaguana kwenye vijiji huko mnajitana kamati ya mapokezi, kamati ya manunuzi, kamati ya ujenzi hapa. Mkataka kuongezea tripu za uongo. Haijaishia hapo. Kwenye mawe ya huyu bwana chacho. Na mimi nikaweka mguu chini na slip huyo. Huyu hapa. Na kila siku anakuja ofisini kwangu. Kila siku anapiga simu nikamwambia hatutalipa hiyo hela. Kwa sababu na yeye anakuwa ni sehemu ya kushiriki, sehemu ya upigaji. Mnatuambia kuna tripu sijui 140 ngapi za uongo za mawe. Wakati ninyi wenyewe kamati mmeongeza tripu zenu hapo. Amkoongeza tripu, ongeeni ukweli. Hapana.
Hamkuongeza trip. Chacha tutalipa hii hela. Njoo hapa, njoo, njoo. Come here. Kwa muungwana, nisikiza vizuri bana. Hii kazi ya Lepurko unaifanya, hivyo umekuwa ukifanya kazi kwa miaka na miaka. Hii ni kazi ya muda tu, baada hapa inaisha hapa. Hawa sio ndugu zako. Ni kweli. Ile lori kununuliwa na mtu hapa. Ni sahihi. Umenunua wewe na hela za mke wako na watoto wako na ni biashara unaifanya kusaidia ya familia yako wewe. Kuacha uongo, hawakuzidisha trip. Walizidisha. Exactly. Hawakuzidisha trip za mawe. Waliongea. Wakakwambia ongeze ili utulipe wewe, alafu tukisha kulipa uje watoe wape. Ni kweli. Nani mwambie jamaa atamlipa hela yake? Kwa sababu mimi ni kiongozi mkuu wa serikali hapa, kaja nikwambie, hawakuongeza trip za nini za kokoto? Ni kweli. Hawakuongeza trip za kokoto? Ni kweli. Zamani zinaongeza trip ngapi? 10. Trip 10 za kokoto trip ngapi? 2. Trip 2. Kwa hiyo mnataka hela ya serikali Mama Samia kaitoa kuje kwenu hapa, ninyi wenyewe mnaweka upigaji na afu nikija hapa mnalalamikia. Mheshimiwa, tunafanya kazi ya bure, tunakaa hapa usiku na mchana, hatulipi kitu. Nikamwambia ndio ni ukweli. Na mimi nikamwambia mwisho wa siku tukimaliza mradi nitaangalia kuja kuwalinda kuona na mimi ndio nilopoteza hapa. Na kumbe ninyi mnaweka hela ndani yake. Alafu mnakuja nikija hapa mnalalamikia kwamba watumishi wa halmashauri wanataka kuwaibia. Na wao kule tumewazibia. Nimekuja hapa mmeniambia habari ya bati. Fanya kaa na ninyi hapa nje wote. Ngoja bwana tafadhali. Kwa siongee tunajitoa huko hapa ili mradi uende. Kila siku tuko hapa usiku na mchana tunakula vumbi hapa. Natoka Dodoma mchana napita hapa. Natoka wapi napita hapa. Tunahangaika na miradi huko. Mimi ukiangalia kichwani sasa hivi nangeu hapa hii hapa. Angalieni. Hii nimeumia jana huko Donyona huko. Tunahangaika na miradi ya wananchi wa Monduli. Tunapita barabara mbovu mpaka gari na kurusha mpaka na gongo naanza kutoka damu huko. Tunafanya kazi na afunye mnataka kuja kutuendesha hapa. Ovyo. Halafu nataka tulipe hela serikali. Hela ya uongo. Unaweka trip za wangu ngapi za uongo? Mimi nimeleta mpaka vijana wa jeshi la akiba hapa kuja kufanya kazi bure hapa. Mara ngapi? Ili tuokoe fedha. Kwa kuzingatia mazingira hapa. Halafu haiwezekani. Huyu bwana aliwaambia tusingemlipa na Mungu na hapa tusingekulipa hata 10 kwa sababu kwanza ulipewa kazi kishikaji, there was no documents, there was nothing. Sasa hivi inabidi tuanze kubackdate huko tumlipe hela yake. Tunamlipa ile hela halali, tulipe hela ya uongo hapa. Ana ninyi mnaongeza trip hapa. Kwenye maji ndicho mlichofanya. Huyu hapa amekiri sasa. Mnabishana nini sasa? Naye amekiri baada ya kuona hela yake watoto wanapotea. Mheshimiwa. Alafu unakuja hapa unaniambia mimi engineer nilikuwa na kazi nyingine nataka kufanya huko, nafanyaje? Hatuwezi kukubali. Nitavunja hizi kamati, tutasimamia kazi ya ujenzi kwa sababu hizi kamati zimeletwa kipindi hiki ili ziwe empower wananchi waone mradi ni wa kwao, wao usimamie waangalie fedha zao. Wananchi wakaweza kutuibia tutaachana nao tena na wale ambao wako tayari kufanya kazi. Tumechangisha watu wa vijijini hapa. Kibali nikatoa mimi. Wananchi wamechanga huko kwenye vijiji vyote vinne. Alafu ninyi waacha mnaokuja hapa mnataka kula chakula hapo hapo. Haiwezekani. Tunajua hii kazi ni ya kujitoa ndio sengeno natumia gharama zangu na mfuko. I agree. I'm doing the same. Lakini msitupige huko tu. Siku moja John niambia ni mkuu wa wilaya kama sijui nilivotoka hapa nikatoa na vela vya soda. Niambia ni mkuu wa wilaya tunachoka. Tutaangalia mimi nitakwambia mbona hebu angalieni huko kwenye ufuatiliaji na nini nitafuteni hata 400 mahali. Lakini sio kwa staili hii ya ninyi kuanza kutongezea vitu kwenye material. Haiwezekani. Amekiri huyu hapa. Na ndio alikuwa analipo hela afu akishalipo wapi, si ndivyo? Hatuwezi. Mwenyekiti, haiwezekani and I say it plainly open saa 6 mchana leo, haiwezekani na haiwezekani as long as mimi ni mkuu wa wilaya hapa, hakuna mradi hapa Monduli ambao utakamilika kipindi hiki. Mungu na wapi? Tumezoea. Sasa kuna halmashauri tumenyimana hata posho, hakuna mtu kulipo, tunamalizia miradi. Nafuko nenda nafuko angalia jengo la halmashauri, angalia usalia wa wilaya pale, angalia. Lakini miradi mingine ambayo tumekuja, miradi ya boost tumeisimamia vizuri, yamekamilika, madawati yamejengwa, vyoo vimekamilika, imekaa sawa. Tumepongezwa kwa hilo. Nenda Monduli juu, nenda nafuko uongo. Hapa Lepurko hapa tumeanza vizuri, sisi tunasukuma, tukaita na vijana siku ile mkuu wa mkoa amekuja hapa, tuko mbele kuliko halmashauri nyingine yote mkoa huu. Nataka tuende mbele afi fika atoe ile ishe. Tukwame hapo. Tuanze kuja kusema tena. Hapana, mimi sina historia hiyo. Ngoja nenda kaangalieni bunda huko. Nilikokuwa na kama kuna mtu aligusa hela mradi au kama kuna namna ambayo iligusa, mimi nikawa naangalia. Na mimi niliwaambia wa suppliers na mafundi, nikamwambia fanyeni kazi, mimi sitaki shilingi ya mtu na sitaki ofisi ya serikali atoe shilingi ya mtu. Sikiliza, nasema tu hivi, kuanzia leo hii kamati yote ya manunuzi nimeivunja. It doesn't exist here, haipo, kwa sababu nataka kutibia hela za umma na nimefunga kikao.